Guys, funny if you meet for airport. Sawa. For airport. Yo. Mato. Vipi ba? Yo bro. Hey, leo umetulia tu. Niambie. Hey, unakula kula vizuri bro. Niaje lakini. Poa sana. Hujatoka. Ni kweli tu. Sasa mimi. Hayo lazima. Mkate ni tamu. Sasa mimi bro. Mimi nimepiga shawa saa hii from kiasi mpaka nifike tawi hivi nimeone mrembo fulani. Unapata slay queen nini? Zii, ni beste. Ai bro, wewe huwezi kuwa na beste wewe. Tunakujua. Walai bro. Wewe ni PC. Sijai kudangaza. Wewe ni PC. Fanya hivi. Hii kiatu yako unatumia leo. Kiatu tena. Bro. Wazi. Wacha nidunge nayo leo. Nakuletea nikirudi. Uvioshe. Lazima bro. Hey, alafu hii saa yako inakwanga imeweza. Wacha chota. Ai walai bro. Hiyo nikiweza shika nayo. Sobo ndio. Mazi ni wai. Nakuletea response nikirudi. Walai. Leo my girl child yako leo. Lazima. Unajua mtoto ni mtoto. Newcatch. Newcatch lazima nitamue ile serious. Huyu atajua mimi ule msee. Eh, hata wewe utajua sina wale wasee. Ai, bude uko na nyingine. Awe cheza chini. Mazi alafu sasa unaona venye na check it rao yangu. Nimesukuma nayo wiki kadhaa, nikikaa tatu. Aiko sawa. Nashuku kama nikitumsia naweza vaa akienda nayo tao. Sasa iko sawa hii hata ionyeshi chafu. Check ifanya hivi. Kuna ile trao yako ile ile collections. Mazi, check it. Help a brother. Bana. Hiyo trao ni kali. Yeah. Hiyo ni vitu ya imuva tu wakati. Cheki, masa niende hivi na hii na hii na hii. Hiyo ni trao yanga best occasions bana. Hii pia kwangu ni special location man. Wewe elewa tu bro. Brahe lakini. Walai. Mato. Ende get. Hacha ni cheki. Nilikuambia trao lazima imenikubali. Cheki bro. Na nika tunavaa size moja. Na cheki. Eh? Alafu maze kwa ni siku hizi ulianza kutumia vitu za majuni. Eh? Brayo. Mazi hii spray yako ni kali. Hey, utaacho pala bana. Hakuna vitu niweza nuka ni nisemu. No. Leo tu bro. Si unaenda niko na mrembo. Wazi. Mazi alafu kasola nayo. Hey bro. Ukiniokolea shades. Toko menitoa mazi. Sola ni kali bro. Shades ni muhimu. Hata una cheki. Hai. Walai bro. Hey, wewe ni mtu wa nguvu. Sadu. Ai, kwani kila kitu kuna spare yake? Sadu. Eh? Haina noma. Lakini umenitoa mazi. Bora zurudishe. Sasa try iko viti sasa sijui via. Sasa ni pimu. Mazi si unikoleso. Watu fala. Si unikoleso. Wewe hata fala. Eh. Umze. Hata nipime tu hiyo. Hey. Wewe ubaizi viatu na nini? Uko na chwa nini ndio nikashike. Wacha ufala wewe bana. Sasa tunaenda tu nayo hivi. Hey brae bana. Yaani kila kitu mazi. Batu meni yokolea, thanks maze. Cheki, maze siunu kule kiamoti. Hey, Brian. Nime bro. Ni kutofie demu, ni kutofie room, tena kutofie kondiko. What you thought? Cheki bro. Kanyaga. Elewa tu, nakurudishia. Nakurudishia maze. DL nimeshika juzi tu. Oh, una DL. Maze mbona nanishuku wana. Siezi kuambia kitu misi kujua. Nikolee ki. Ai. Maze wako, unataka kunida utaje ma. Si tumetoka fana ya ju. Unajua wanita kushika. Walai. Automatic eh. Ajo fala. Thanks wale. Cheki alafu. Uliko umefuel. Uko serious? Cheki. Sasa sitake embarrassed mzi ndogo ndogo. Wee lewa. Niende hivi nipate gari mezimika. Na niko na mrembo. Cheki ma. Kia. Four. Nichanue tu saa hii. Four na fani jitoe. Ivo. Nisha place. Nisha airport. Four. Niko na mafuta kwanza. Ajo fala. Kia. Ndai kuna mafuta. Na nikisikia fala tumeshika sijui nini. Nishikwe aje sasa? Na unizimie simu. Hakuna kitu kaa hiyo yenyewe. Pia na usizime simu. Bona nizime sasa. Siwezi bro. By four, umesema four. Mimi hata ndakuwa nilisharudi kitambo. Wazi. Eh lakini na mazee hii tisho yako. Mazee tunaweza ongea. Jitoe. Tunaweza ongea kidogo. Bana jitoe. Cheki. Acha nikuachie bana.
Let me see. Mambo, kwa hivyo, umenigoja sana.